Hivi huyu mwanamke anatafuta nini mimi? Tumeshaachana siku nyingi sana, lakini bado tu anazidi kunifuatilia. Kwa nini lakini? Inabidi niwe makini, la sivyo atanipeleka babaya. Mama. Vipi? Una matatizo gani mama yangu? Mbona haupo sawa? Tangu ndani nakuita, hutaki kuitikia. Nini tatizo? Hamna tatizo binti yangu. Hapana. Wewe ni mama yangu. Nakujua vizuri. Huagi hivyo kila siku. Alafu kumbuka mimi ni mtoto wako. Ni mtoto wa pekee wa kike. Mtoto wa kike ni rafiki wa mama. Naomba niambie, nini tatizo? Usiwe na wasiwasi binti yangu. Kuwa na amani tu. Kama hamna tatizo sawa. Naomba ukaituongee. Ni kweli mwanangu, kuna kitu kinanichanganya na hakuna kingine, ni ndoto niliyoota. Ndoto? Ndoto gani hiyo? Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana. Simama! Shusha mzigo wako! Shusha! Unajifanya mjanja, si ndio? Sasa leo hii ujanja wako ndio umekuishia hapa. Pole sana mama. Asante mwanangu. Na kwa nini wote ndoto mbaya kama hiyo? Mwanangu, mimi ni gwiji, tena naweza nikasema kushinda hata baba yako. Kwa hiyo hapa tuna vita kati ya mimi na baba yako, lakini kinachoniumiza, kwa nini kwenye hii ndoto na wewe upo hivi? Mwanangu, ukikaa huotioti ndoto mbaya mbaya au kuna vitu babako anakushirikisha? Naomba uniambie binti yangu. Hapana. Kiukweli mama, mimi sioti ndoto mbaya yoyote. Nalala vizuri tu, siweweseki wala sifanyi chochote. Ila pia ugomvi wako wewe na baba mimi haunihusu. Wewe una mikoba yako na baba ana mikoba yake. Mimi niko katikati tu. Wewe utabaki kwa mamangu na wewe utabaki kwa baba yangu. Na nikutoe wasiwasi. Sio kila ndoto ina maana. Nyingine ni ndoto tu.
Binti yangu, hakuna ndoto inayokosa maana. Hii lazima itakuwa na maana yake, na nisipokuwa makini, basi babako atanipeleka kaburini. Chukua hii pesa, nenda kanunue maharage nusu. Sawa mama, ila punguza mawazo. Wala usijali binti yangu. Najua kiukweli uwepo wako katika maisha yangu nimekuwa mtu mwenye furaha sana. Yaani naogopa kukupoteza. Kama mimi ninavyokupenda. Kweli. Na maana muda wote natamani uwe karibu yangu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Ila mimi nina jambo. Jambo gani tena? Kwa nini silete posa kwenu? Jambo la hili. Tena naona kama unachelewa. Unajua kiukweli maisha ambayo kila siku tunakaa kwenye miti hivi, mara kwenye miembe, sijui kwenye mikorosho, mimi binafsi imenichosha. Ndio maana nataka nije kwenu nilete posa, mimi nitambulike kwenu na wewe utambulike kwetu. Sawa? Sawa, mimi nitafurahi sana. Yaani naona kama unachelewa tu kweli. Nifanye wewe hivyo jamani. Nakupenda. Asante. Da! Ndewa. Huyu unazungumza nani? Katika mazingira kama haya na ukaji kama huu akimahaba kabisa, unafanya nini hapa? Hivyo una wazimu? Wewe umeanza lini mambo kunipangia mimi sema kukaa? Na tokea lini ukanipangia watu kuongea nao? Unasemaje? Wewe usijitie uchize. Mtulia bwana, wewe vipi uelewi? Umetumwa? Wewe unakuta watu wamekaa unaanza kuleta fujo zako za nini sasa? Tupite uende safari zako. Ndewa. Asante sana kwa kuniharibia hisia zangu za mapenzi. Kwa yote yale umeniongopea, si ndio? Hivi una wazimu? Mimi naye nani anamdanganya mwenzake? Wewe unajidanganya mwenyewe, mimi sijakudanganya. Mimi sikufuata hata siku moja ngambia nakupenda. Wewe si mwenyewe ndio unatuma tu kina kidu sijui kina nani unanipenda, nishakwambia nakupenda. Mimi ya mambo ndio nakataa siku zote unavyokuja sijui tu marafiki sijui tuwe nini, matokeo yake ndo haya. Unakuta watu hapo katika starehe zake afu unakuja. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sikujui. Mimi nina mwanamke huyo ambaye ndio huyo hapa. Huyu ndo mwanamke ambaye nampenda. Ndio kila kitu katika maisha yangu. Na siku si nyingi tutakualika harusi yetu. Sawa. Mimi naenda. Lakini kumbuka chozi langu lina thamani kubwa sana. Na chozi langu haliondoka kiwepesi. Utalilipa kwa aina yoyote. Na kamwe sitakusamehe. Unajielewa kule? Nilipe chozi lako nilipe kivipi sasa? Wewe ndio unayo machozi yako na utoa mwenyewe kijinga. Angekuwa ya samani usingetoa machozi kijinga. Unalialia kitu gani? Wewe unanilia mimi, unanijua mimi? Mimi ndugu yako. Nenda. Unampiga mikwala mimi wewe? Wewe mjinga nini? Au nimpige nini wewe? Hem, niache na wewe. Usinichanganye, sawa? Hapa si unataka kudondoshwa wewe? Mwanamke anapataje ujasiri wa kuja hapa kusema wewe mtu wake? Naomba niache kwanza. Ina maana unatuchanganya, si ndio? Sasa Kagosi, wewe mwenyewe umeona hapa. Sio kwa kusikia, umeona kwa macho yako hapa nimemkataa mbele yako. Wewe ndio nimekutambulisha ndo mwanamke wangu. Sana kuchanganya mimi. Mimi sikubali kuchanganya, sawa? Naomba tuishie hapa. Maana wewe kabisa sikuelewi. Naomba nisikize nikueleweshe basi. Yule mimi sina mpango naye na wala sijaikuwa na mahusiano naye. Yule ni shobo zake tu yeye mwenyewe. Yaani huyu John Cena mimi angenikalia ingekuwaje leo? Sasa unaogopa yule wakati mimi nipo? Wewe mwenyewe ulikuwa unayumbishwa hapa. Bila mimi kukushikilia. Basi bwana, achana nayo. Mimi ndo mkosea. Naomba nisamehe. Sawa. Nisamehe mimi. Ili nikusamehe nakupa wiki hiyo moja. Kama utoleta barua, mimi na wewe basi endelea na tipwatipu wako, sawa? Sawa. Mimi niko tayari kuacha. Nisamehe. Yaani elewa tu hivyo. Sasa napika umsamehe basi na wewe. Leta posa afu mimi na wewe tutamaliza. Sawa, mimi naleta posa.
Mwanangu huyo, bora uje unisaidie kuchota maji. Binti Sultana, una nini? Hebu subiri kwanza. Mimi mama yako naongea na wewe afu nataka kuingia ndani, maana yake nini? Na kuuliza una nini? Hebu niambie. Mbona uko hivyo? Nataka kitumba cha udele. Unataka kitumba cha udele? Wewe ni cha nini? Mama, mbona maswali mengi? Nipe kwanza, mengine baadaye. Mwanangu, ile ni zana kubwa. Mimi siwezi kukupa wewe. Ile ukiitumia inaweza ikakuzuru, na wewe ni binti yangu mimi wa pekee. Ukitumia kwa kumpiga mtu, basi itamwathiri viungo vyake vya mwili, vinakosa mawasiliano. Kwa hiyo ile ni zana kubwa, na mimi nakupenda binti yangu. Siwezi kukupa. Kwa hiyo unanipa au nipi? Umeamua kuninyima, si ndio? Hapana binti yangu, siwezi kukupa. Labda nikupe zongo. Hapana. Binti Sultana. Binti Sultana. Baba, nakuomba chonde chonde, nipo chini ya miguu yako, naomba nipatie. Binti yangu Sultana, nakupenda sana mwanangu, na sitapenda kukuona hata siku moja ukiharibikiwa, kwa sababu wewe ndio binti yangu wa pekee. Najivunia juu yako. Sasa kwa hii fimbo nzee unayohitaji, hapana, hapana mwanangu, hapana, kwa sababu hiyo fimbo nzee ni zana kubwa. Hata mimi baba yako kuitumia kwangu situmie ovyo ovyo. Nakumbuka tangu nilivyoipata, huu ni mwaka wa 10, sijawahi kuitumia hata siku moja. Sasa iweje wewe nikupe tu hivi kirahisi rahisi? Hapana mwanangu, itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ile pale inavyotumika, labda unataka kumuondoa mtu hapa ulimwenguni, ndivyo inavyotumika. Na huyo mtu ukimfanya hivyo, baada ya kifa anatakiwa kae masaa 3 tu awe amezikwa, lakini vinginevyo anauza hapo hapo. Sasa mwanangu, hiyo ni zana kubwa sana, siwezi kukupa mwanangu. Ukweli ndio huo. Samahani sana mama yangu, nakupenda sana. Sawa, utaniniwelaze baba yako. Hiyo fimbo nzewe ni kubwa, siwezi kukupa mwanangu. Sasa anataka fimbo nzewe. Huyu mwanangu vipi, wakati hiyo fimbo nzewe yenyewe hiyo ni zana kubwa kabisa, haiwezi kutumika ovyo ovyo. Iweje yeye mtoto mdogo kama huyu anayetaka akaitumie? Kwanza anaipeleka wapi na kwa sababu gani hasa? Mimi mwenyewe baba yake sitaki kuitumia hata siku moja. Siwezi kusema kweli. Nampenda sana mwanangu na siwezi kusubutu kufanya hivyo. Labda angetaka ngende ningempa, angetaka zongo ningempa, hata mwangeni afadhali, lakini fimbo nzewe Kagoso binti yangu, mimi nawapa baraka zote muoane. Naomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ndewa ni mvulana mzuri sana, alafu ana tabia mzuri. Akikuona na mzigo njiani anakupokea, hata ukibeba panga au jembe anakukimbilia, anakupokea. Kwa hiyo kwa hilo mimi sina tatizo lolote. Asante mama, ila mama, nina jambo. Unajua wewe ndo shoga yangu, wewe ndo kaba yangu, na wewe ndo msiri wangu. Juzi katika mizunguko yetu bwana, niko zangu na Ndewa, akatokea binti Sultana, akaanzisha ugomvi pale, eti anadai Ndewa mpenzi wake. Yaani hapo hata kama zile baraka zangu nilizokupeni sasa hivi sina, yaani siwapi kabisa kwa hilo. Kwa sababu wewe binti Sultana unamjua wazazi wake wana matatizo. Unajua kabisa hapa kijijini jinsi walivyo.
Leo naona litafuta hili. Nataka mimi nigombane na majirani zangu. Nataka ugombane mimi nisiombe chumvi sehemu yoyote. Kwa hilo mimi sitaki kabisa. Na wewe mwanamume muache. Tafuta mwanamume mwingine. Sawa? Mama, lakini pale kwenye ugomvi ndio alionyesha kabisa amtaki binti Sultana. Ila binti Sultana ndio alikuwa anamng'ang'ania. Tatizo nyinyi hamsikii na usiosikia la mkuu mwisho wake uvunjika guu. Kwa nini unang'ang'ania? Hili jambo sio zuri. Tafuta mwanamume mwingine akuoe, sio lazima olewe na yule. Kwani wanaume wengine hao hujawaona? Sawa mama, ila nilimpa masharti. Nimwambia ndani ya wiki moja tu alete barua. Mbali na hapo mimi na yeye basi. Na amesema ataleta. Mtoto akililia wembe, wacha mkate. Sawa, tuone hiyo ndani ya wiki moja alete hiyo barua. Mama ataleta bwana. Unajua mimi nampenda. Mwanangu,